Wewe umundane ndio utaondoka. Wewe wewe. Nini? Wewe unaondoka unajua? Nasema hivi. Wewe umundane ndio utaondoka. Labda sasa tuleteane tu. Yaani wewe ukianza kuniambia usijui nimepita jeshi, sijui nilikuwa scout, maskauti wenzio wanaanguka uwanja wa taifa huko. Wewe undishe mambo ya scout. Wewe sasa sikia nikwambie. Mimi nimeondoka kwa ajili ya ukorofi. Mimi mwenyewe pia katika maboti yale ya wavuvi wanaovua yale masamaki makubwa makubwa. Mimi ndio nakaa nyuma kule. Alafu ndio naingia chini kwenda kuweka dema. Wewe utanitisha mimi. Mimi wewe nataka nikuonyeshe kama mimi ni mtu wa design gani kwa kingine. Tulia. Bota tatizo lako nini? Unataka tupigane? Aha. Nataka tupigane. Tutaona nani hapa anaondoka. Haya. Sawa bwana. Aha. Waje nifunge kifungo changu. Una hicho cha hapa kama changu una hicho. Haya. Sawa. Kama wanaume kweli nifuate ndani.